Guys, natumai mko poa, mimi niko poa. Hii message ni ya wasichana wako Gulf wenye makemboi, wale makemboi. Hii message ni yao. Guys, unapotoka Kenya, unaenda kutafutia watoto wako. Unasema mimi naenda Saudi Arabia kufanya kazi kutafutia watoto wangu ama kujitafutia mwenye kama maybe hauna watoto, hauna mtoto. Unajitafutia mwenyewe, unaona? Maybe unataka kurudi shule. So mtu unafika Saudi Arabia, unapata na marafiki, maybe kwa magrupu, sana sana marafiki wanapatikana kwa magrupu. Unadanganywa, pesa ni nzuri inje, kuja inje tunalipwa pesa mzuri 2000. My friend, hakuna makemboi analipwa 2000. Wacha niwaambie, makemboi, hakuna mnalipwa 2000, msidanganye watu. So, uwe msiana, umepata nyumba mzuri ama mbaya. Umepata ile nyumba mbaya, pigia ofisi simu, ueleze, ai mimi nimepata mahali pabaya na tutua hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. I need to change house. Unaona? Hapo maybe ofisi watachukua hatua yao ya kukuchange nyumba ama waangalie what is happened. Unaona? Au wanaangalia shida iko wapi mpaka umsana anataka kuchange nyumba, wanaangalia shida iko wapi. Maybe wanarekebisha kwa ofisi nini vinaisha. Unaendelea na kazi vizuri, wamezidi kuwa wazuri. Unaona? Unafanya kazi vizuri. Hapo unadanganya na marafiki. Huku nje tunalipwa pesa mzuri. Kuja tunalipwa 2000. My friend, usidanganywe na marafiki. Usidanganywe na marafiki. So, ule msichana ambaye ako Saudi Arabia ambaye yuko kwa anafanya kazi ya nyumba. My friend, nataka ku otherwise. Fanya hivi, wewe fanya yako ya kazi. Usidanganywe na kukimbia. Kukimbia hakuna maana. Miaka 2 sio mingi. Wewe eka nyege zako, ukifika Kenya kamalizane huko. Sisi tunakata 3 years bila mume, bila mwanaume. Unaona? Na tuna survive tena vizuri sana. So, wewe tulia kwa nyumba, fanya mambo yako, timiza ndoto zako, tafuta pesa venye unataka kutafuta, utimize malengo zako. Wacha kudanganywa na marafiki ho kimbia. Huyo msichana ameuliwa kwa barabara. Hiyo kitu kimeniuma sana. Wakenya, mnatoa ujasiri ya kuua mtu, imagine, kwa barabara. Hata kama ndio mlikuwa mnashare bwana. Fikiria umemuua mwenzako, ameacha watoto. Na wewe unafikiri unaacha salama? Uwezi acha salama. Lazima nawe utauliwa. Hawa waliouua Mwarabu, si wamenyongwa? Wamenyongwa. So, just be careful guys. Mnapotoka Kenya unaenda Saudi Arabia, kuwa makini sana. Nenda ukafate kile kitu kimekuleta kule. Unaona? Yeah, sahi Kenya ni mbaya. Sahi Kenya ni mbaya sana.